Wito wangu kwa rais, niwaambia rais ya Kenya, umeona venye Marsabit County imehangaika, na tumehangaika ya kutosha, na tutaki kuhangaika zaidi ya hiyo. Namuomba amani iwe Marsabit County kwa njia yote, na amani ikiwa kwa Marsabit County, amani iwezi kaletwa na maskari yenye wanatumwa hapo. Hapana, amani itatoka kati yangu mi kama gavana, itatoka kati yangu na kati ya Borana. Sisi ndio tutalete hii amani. Askari iwezi kaleta amani. Hata askari watatupiga, watatoa silaha yenye inatumika. Unaona? Hiyo ndio wataweza. Lakini hawezi, hakuna mtu askari ataweza kuja kusema ni lazima mtakaa na amani, mkae na amani. Hapana. Amani inatoka kwangu na kwa jamii yangu, kwa jamii yangu ya gavana na jamii ya Borana pia.